Lea, kufuatia vurugu za wiki iliyopita, chama cha walimu kinasisitiza kwamba hawana jukumu la kuwajibikia wanafunzi shuleni wakati wa mgomo. Hali inayoongeza wasiwasi kuhusu hatari zinazoweza kuwakumba watoto katika mazingira hayo yasiyo na uhakika. These are students who are adolescents and beyond. There is likelihood of their patience running out because they are not engaged. And in that kind of arrangement, it would be very dangerous because they will be doing other things which are not coordinated. Upande wa KUPET, baraza lao kuu la chama limeashiria azma ya kuendelea na hatua ya mgomo licha ya wasiwasi ulioko. KUPET has been pushed, and what was merely an industrial action is metamorphosed to a struggle. Some people have misconceptions that when you are paid arrears which totals 1,050, then that one is enough for you to leave all other demands. Walimu wa chama cha KUPET wamesisitiza kuendelea kugoma. Ann Musuko, KT News, Nairobi. Shukran sana Ann Musungu kwa taarifa hiyo. Tuelekee Voi, ambapo wataalam wa kitengo cha kuchunguza magonjwa ya kuambukizana kutoka Voi wametembelea kijiji cha Zungulukani mjini Voi baada ya kisa cha mtoto kufariki kwa dalili za kutapika, vipele mwilini, macho mekundu na kuumwa na kichwa. Hata hivyo, wataalam wa afya Taita wamepinga ugonjwa huo kuwa mpox, huku wakisubiri majibu ya vipimo vya damu vilivyochukuliwa. Hezron Kimari na taarifa hiyo kamili kutoka Zungulukani, Voi. Wataalamu wa afya Taita Veta wanafanya uchunguzi wa kisa cha mtoto kufariki na watu kadhaa kuugua ugonjwa wenye dalili za macho mekundu, kuumwa na kichwa, kutapika na vipele mwilini. Naumwa na shingo. Baadaye ilipo acha hiyo shingo, sasa nikaanza kuumwa na kichwa. Sasa imeendelea hiyo kichwa mpaka ikawa sasa ni homa. Sasa imebidi mpaka sasa niende hospitali. Walianza kuumwa na kichwa, mwili anasema uko na joto. Alafu na kukohoa, na kutoka makamasi, alafu na kutoka rashes kwa uso. Tumeenda private mara ya kwanza wakatibiwa, lakini hawakupima.